Igundwe siri ya kutembea na Mungu. Enoko alitembea na Mungu na hatimaye akatunukiwa umilele. Hallelujah. Kanisa la Gospel Embassy chini ya mchungaji Murwabeli imetembea na Mungu kwa miaka 8 sasa. Tunasherehekea miaka 8. Miaka mingapi? 8 kwa jina la Yesu. Kanisa hili linawaalika mjunge nalo tarehe 16 mwezi wa 7 kuanzia saa 2 asubuhi katika uwanja wa KISII Primary kwenye 8th anniversary na pia launch ya televisheni ya Embassy Network. Kutakuwa na uponyaji wa kiwango cha juu na pia lunch ya kusherekea. Nataka mbarikiwe sana. Runinga ya Embassy Network. Runinga ya Kikristo nambari moja katika kanda hili. Ni kituo cha habari njema kisicho na mipaka ya wakati, umbali au vizuizi vyovyote. Ungana nasi kwa uponyaji, kutiwa huru na kuinuliwa kwa kiwango cha maarifa yako. Unakaribishwa kwa ibada kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi, na katika uponyaji miujiza na kutiwa huru kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. If you want to know how to grow your faith, deal with demons, how to paralyze witches and build your spiritual life every day, only through Embassy Network Television, channel 809 on GoTV and 495 on StarTimes, and all free-to-air devices.